Mungu na walimwengu. Ingawa baada ya dhiki ni faraja, lakini kuna wakati inabidi samaki umkunje angali mbichi, kwani siku zote mchelea mwana kulia hulia yeye. Ni katika himaya ya kijiji cha Pasopa kinachoongozwa na chifu aitwaye Ndangubere, chifu ambaye aliongoza himaya hiyo kwa hekima na uadilifu wa hali ya juu. Siku moja aliota ndoto yenye kutisha sana. Ndipo akaenda kwa mnajimu ili amtafsirie ndoto hiyo. Nimeota ndoto mbaya sana. Naiona himaya yangu ikihangamia kwa nguvu za miujiza. Naomba nijue maana ya ndoto hii. Bila kupoteza muda, mnajimu yule akafanya ubashiri wake, kisha akamwambia, ni kweli chifu, himaya yako ipo hatarini kuangamia, na hii inatokana na ujio wa kiumbe cha kutisha ambacho kinatoka katika pango la Zamboni, na nia kubwa ya ujio wa kiumbe hicho ni kumuua mtoto wako pekee wa kiume ambaye ndiye mrithi wa ufalme wako. Na hii imetokana na baba yako ambaye alifanya dhuluma kwa kumuua mtoto wa baba yake mkubwa ambaye ndiye mrithi halali wa himaya hii. Na kingine ulichokosea chief ni kumuoa binamu yako ambaye anatoka upande wa kaka yake baba yako. Chief alistaajabu juu ya utabiri huo, kisha akauliza, kipi kifanyike mnajimu ili ninusuru himaya yangu na mwanangu? Maana kama ni kosa tayari limeshatokea. Mnajimu yule akabashiri tena, kisha akamwambia, inabidi umtoroshe mwanao pamoja na mkeo, na pindi mwanao atakapofikisha miaka 20 atalazimika aende katika pango la Zamboni ili akachukue hazina ambayo itakuwa ndiyo silaha pekee ya kumwangamiza kiumbe huyo. Na hata hivyo bado kutakuwa na mtihani mzito juu ya kuchukua hazina hiyo, kwa sababu kama mwanao hatokuwa na moyo msafi, basi hatotoka kwenye pango hilo na atafia humo humo. Haraka iwezekanavyo, chifu alimhamisha mkewe na mwanaye katika himaya ile, huku akimsii mkewe kuhusu maagizo ya mnajimu, ambapo kwa wakati huo mwanamfalme aitwaye Nimubona alikuwa na miaka 5. Japo ilikuwa kama utani, ila baada ya siku 40 zilianza kuzuka taarifa za kufa kwa baadhi ya mifugo ya wanahimaya hiyo. Na ndipo chifu akaitisha mkutano na kuwaambia wanahimaya juu ya ujio wa kiumbe hicho. Ni vyema kwa sasa kila mwanahimaya Pasopa achukue tahadhari juu ya kiumbe hicho, na ikibidi tupambane nacho ili tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Wakati akiwahamasisha wanahimaya juu ya kujilinda dhidi ya kiumbe hicho, hafla ulisikika mungurumo wa ajabu. Kila mmoja hakujua mungurumo huo unatokea wapi, na hafla mungurumo ule ukaacha kusikika. Na ndipo chief akaendelea kuzungumza, msiwe na hofu wananchi wangu, chifu wenu nipo kwa ajili ya kuwalinda, na naamini kiumbe hicho lazima Chief kabla hajamaliza kuzungumza alipatwa na kigugumizi baada ya kumwona kiumbe mwenye kutisha na kuanza kutimua mbio, na watu wote walipomwona walitawanyika katika eneo lile. Chief alijitahidi sana kukimbia, lakini kiumbe yule alimtokea kila mahali na kutaka kujua mwanaye alipo, lakini chief aligoma kumwambia kiumbe yule, na ndipo akauawa. Kijiji hakikuwa na mtawala na watu wote waliishi kwa kujificha kwa hofu ya kukamatwa na kiumbe huyo. Baada ya miaka 15, mke wa chief alimwambia ukweli mwanaye na kumtaka arudi kuiokoa himaya ile, na ndipo mwanamfalme Nimubona akasema, naamini katika baraka zako mama, hakuna kitakachoharibika. Mwanamfalme alipofika katika himaya ile alistaajabu juu ya ukimya aliyoukuta, na ndipo katika pitapita zake mmoja kati ya wanahimaya ile ambaye ni Shaibu aliyefahamika kwa jina la Mazinde alimnyakua na kumwambia, hii ni sehemu hatari, upaswi kuzurura ovyo. Kuna kiumbe wa ajabu hata kumaliza, twende nyumbani kwangu. Nimubona bila ya kusita akaenda nyumbani kwa Mazinde, na ndipo akapata fursa ya kusimuliwa juu ya mkasa wa ujio wa kiumbe huyo, na bila kuchelewa alimuomba mzee huyo ampeleke katika pango la Zamboni. Alfajiri na mapema Mazinde akamwambia Nimubona, huko tuendapo ni hatari zaidi hapa, maana hakuna yote aliyeingia katika pango hilo na akatoka mzima, ila kama utakuwa na moyo msafi basi utafaulu mitihani ya pango hilo. Walipofika pangoni hapo, Mazinde alimuaga Nimubona na kumtakia kila laheri. Pango hilo lilikuwa ni lenye kutisha sana, na kulikuwa na sauti za ajabu ambazo zingemfanya mtu yeyote mwenye moyo mwepesi kutoendelea na safari. Lakini kijana yule akajipa moyo na kusema, ni lazima niokoe himaya yangu.
haijalishi nitakutana na mitihani gani, lakini ni lazima nifanikishe kuchukua hazina. Wakati huo yule kiumbe alishajua kuwa mwana wa mfalme yupo pangoni kwa ajili ya kutafuta hazina ya kumwangamiza, na ndipo akajibadili na kujiweka umbile la mama yake. Kijana yule kwa kuwa alikuwa na moyo msafi, alishinda mitihani yote, na ndipo akaiona hazina na kutaka kuichukua. Ndipo yule zimwi aliyojibadili katika umbile la mama yake akatokea na kumwambia, "Iache hiyo hazina mwanangu. Kumbuka himaya hii ilitawaliwa kwa dhulma. Ni bora uiache iangamie, la sivyo na utaingia katika mzigo wa dhambi." Nimubona alimshangaa mama yake na kumwambia, Kwa nini niache wakati wewe mwenyewe ulinipa baraka zako juu ya kukamilisha hili jambo? Maneno yangu sio msahafu. Nimetafakari juu ya hili jambo, ndio maana nimekuja kukuonya juu ya hiyo hazina. Ni bora uiache tondoke. Kijana yule alianza kuamini alichokuwa akiambiwa na yule zimwi, ila kwa kuwa alikuwa na moyo msafi, alikumbuka baadhi ya mitihani aliyoikuta kwenye pango hilo na kujiuliza ni kivipi mama yake aliingia kirahisi. Ndipo akakumbuka maelezo ya mzee Mazinde alipomwambia, "Kiumbe huyo ni mjanja sana, anaweza kukujia kwa namna tofauti ili kufanya ushindwe kuchukua hiyo hazina. Kwa hiyo inakupasa uwe makini." Pale pale akamtoroka kiumbe yule na kuichukua ile hazina, ambapo papo hapo yule kiumbe alijibadili na kurudi katika umbile lake la kawaida na kupiga kelele zisizo na kifani. Kelele hizo ziliashiria kuwa ndio mwisho wake, na hazina hiyo itatumika kama ulinzi wa himaya hiyo. Na ndipo kijana yule akamchukua mama yake na kumrudisha katika himaya ya Pasopa, ambapo alitawazwa rasmi kuwa chifu wa himaya hiyo. Na hapo ndipo tunapoudhihiri msemo unaosema heri ya kenda kuliko 10 nenda rudi. Imeandikwa na Abdurazaki Omar. Mimi ni Khalid Zumba. Ulimwengu na walimwengu.